Ndongo hisia makanisa meki vado kanyo. Nisi ya kwa tamba uyeseso ya serikali ya Kukitana na uki Muvatane na ndawasi ya kumila dini wa kaunti ya Nakuru. Kwanza kabisa mimi naitwa Mugambi George. Nimesimamia katika eneo hili la PCA Nakuru East Presbytery. Kwanza kabisa hata nami ningetaka kuunga mkono jambo hilo, na kama kanisa tuna support na tunashikiria jambo hilo kwamba vita hivi tuwapaswa kupigana navyo, maana vimechukua generations na tunaendelea kuona watoto wanaangamia, wazee wanaangamia, wamama wanaangamia. Kwa hivyo tunapoona serikali imezitokeza hivi jinsi ambavyo imezitokeza, sisi kama kanisa tuwataka kusema tunaunga mkono na tutatembea pamoja nao, na jambo hili tutaweza kulishinda. Lile lilioko ni kwamba tungetaka sana sana serikali inapofanya hivyo pia iputilie maanani kwamba kuna wale ambao walikuwa wameadhirika, na wakiacha kutumia vitu ambavyo wanatumia, basi kuna maafa mengine ambayo inachipuka. Mimi kwa majina naitwa Father Francis Murevi, nafanya kazi katika parokia St. Peter's hapa kwetu. Na hapa kwetu ni mahali ambapo tumeathirika zaidi. Jambo la kwanza, familia zimevunjika, watu wamekufa. Sauti yetu kama kanisa, kwanza ni kushukuru serikali sana kwa sababu ya juhudi ambayo wameweza kuweka kupigana na hii vita haramu, kwa sababu hii sehemu yetu ambayo ni Menengai Ward imekuwa na changamoto sana. Vijana wanalewa, sisi kama wachungaji tumezika vijana ambao wamehusika na hiyo pombe, na imekuwa ni shida kubwa. Jambo lingine ambayo tumeweza kutambua ni ya kwamba hizi vilabu ambao zimefungwa hasa sio hiyo third generation pombe wanauza, lakini pia inakuwa ni inlet za dawa za kulevya, ambayo inalete changamoto na shida kubwa kwa vijana wetu ambao tumeshindwa kuwainua katika hali ya kimasomo, hali ya kibiashara, hali ya kimaisha, na imekuwa ni changamoto. Ndiposa tukaungana kama kanisa kushukuru serikali na kusema waendelee kushikiria pale pale, ili na sisi kama kanisa tutawa support. Na wakati ambapo tunaposema kwamba tunaunga serikali mkono mambo na pombe, tunaomba pia serikali ichukue hatua nyingine ya kuangalia hawa vijana ambao tunawazisha pombe, ambao wamekuwa kikunywa pombe, hamna kazi. We also need kitu inaitwa rehabilitation. Tumewachisha pombe, na baada ya kuachisha pombe tuchukue hatua nyingine.